Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania popote pale ulipo, shukrani kwa kuendelea kutenga muda wako wa thamani ukiendelea kufuatana pamoja nasi katika matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa barabara ya Mwai Kibaki Mikocheni B jijini Dar es Salaam, pamoja nao unayetufuatilia kupitia AWR Tanzania popote pale ulipo ukitupata kwa uzuri. Ni matumaini yangu umeendelea kubarikiwa vyema na matangazo yetu kutoka hapa. Wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania, asante sana kwa kuendelea kufanya hivyo. Wasaa huu ni wasaa mzuri ambao tunakutana tena kama ilivyoada kuhakikisha kwamba unaendelea kupata kile kilicho bora kutoka hapa Hope Channel Tanzania, kwa kukupatia elimu ambayo inakusaidia katika maisha yako na kukuvusha kwa namna moja ama nyingine, huenda katika changamoto yote ambayo unayapitia ama katika kitu chochote kile ambacho ungetamani kuongeza maarifa zaidi. Na hii leo tumekuwa na wasaa mzuri, utafahamu hivi punde niko na nani, lakini vile vile tunaenda kujifunza zaidi katika kitu gani siku hii ya leo. Jina langu ni Abishagi Mpoki, fuatana nasi mpaka tamati, sote kwa pamoja tukiendelea kulisongesha gurudumu hili. Ni kukumbushe katika kipindi kilichopita pia ulipata nafasi na wasaa mzuri wa kujifunza mambo mbalimbali, hususan katika swala zima la maamuzi kwa vijana pamoja na hisia. Kutoka hisia mpaka kufanya maamuzi. Ni kipindi ambacho tunaamini ya kwamba kilikutoa sehemu moja na kukufikisha sehemu nyingine, na tulikuahidi ya kwamba tutakuwa na mwendelezo wa kipindi hicho ili uzidi kujifunza zaidi na kikusaidie katika maisha yako katika kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Na sisi kama ilivyoada tunatimiza ile ahadi yetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kukupatia kile kilicho bora. Siku nyingine tena leo nzuri, tuko na wageni hapa studio ambao wamekwisha wasili, ambao tutaenda kuzungumza nao kwa kina zaidi kuhusiana na mada hiyo, kutoka hisia mpaka kufanya maamuzi. Na hii inaenda kwa vijana zaidi. Karibu sana wageni wangu ambao tuko nao hii leo. Hapa studio. Tunatumai tutaenda kujifunza zaidi hii leo, kwa sababu vijana wengi wanatamani kusikia. Tumezoea tukijifunza mambo mbalimbali kama biashara na vitu vingine, lakini leo tumeenda mbali zaidi, swala zima la hisia mpaka maamuzi. Swala ambalo pia linachangia kwa kiasi kikubwa sana mtu kufanya maamuzi ama kufanya kile kitu ambacho kiko sahihi. Hivyo mimi nafurahi kwa uwepo wenu kuwepo hapa studio hii leo. Hivyo mtazamaji wa Hope Channel Tanzania pamoja na msikilizaji wa AWR Tanzania, niko naye Brandina Arias Mahawangwa, ama unaweza ukamwita Mrs. Caleb Mwenda. Yeye ni mkurugenzi wa Little Flower Foundation. Lakini vile vile niko naye Samuel Damas ambaye tutaenda kusikia kutoka kwake yale yalo mengi kuhusiana na mada hii. Kama ulivyoona hapa mizani imebalance. Tuko wote ndani ya studio. Kuna vijana, lakini kuna mwezeshaji zaidi ambaye ataenda kutuelezea kwa undani kuhusiana na mada hii ambayo tunaizungumza hii leo. Hivyo ni kukaribishe mama kwa kwanza mada yetu. Kwanza natamani tumpitishe mtazamaji na msikilizaji, umkumbushe Little Flower Foundation ni nini, lakini mnajihusisha na nini hasa. Karibu. Kwanza nashukuru sana kwa nafasi nzuri kabisa ambayo tumeipata ya muendelezo wa kipindi ambacho tuliwahi kukifanya mahali hapa kwa habari nzima ya safari ya vijana kutoka hisia hadi maamuzi. Little Flower Foundation ni taasisi ambayo imesajiliwa na inaendesha shughuli zake pale mkoa wa Morogoro. Eneo ambalo tupo ni Kihonda. Hii Little Flower Foundation tumejikita zaidi kwenye kutoa elimu. Tunapeleka elimu kwa vijana, lakini pia kwa mabinti kama mabinti na vijana kama vijana. Hii project ambayo tuko nayo ya mwaka 2026 inazungumzia safari ya vijana kutoka hisia hadi maamuzi. Hii ni ya wote. Lakini kuna wakati kabisa huwa tunatenga, tunaongea na mabinti tu au na vijana tu. Lakini pia Little Flower Foundation inaendesha shughuli zake kutoa elimu pia kwa wanandoa, hata kwa wamama, kwa sababu ya maisha ya sasa na mhitaji mwanamke ajitambue, aweze kusimama vizuri kwenye wajibu wake. Alikadhalika baba pia akiwa na mama, tunazungumzia wanandoa. Kwa hivyo Little Flower Foundation imejikita kutoa elimu yake kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tunapoalikwa tunaalikika. Ndio. Bila shaka. Karibu Damas, kama ambavyo mama ametoa utangulizi wake hapa, tuweze kufahamu pia wewe kama kijana, hususan katika mada ambayo tunaizungumza hii leo,
swala zima la hisia hadi maamuzi. Kwanza mimi ninatamani kufahamu, wewe kama kijana, mara nyingi huwa unatanguliza kitu gani mpaka unapoenda kufanya maamuzi? Kwanza nikushukuru mtangazaji kwa kunikaribisha kuzungumzia hii mada ya safari ya vijana kutoka hisia hadi maamuzi. Ndio. Naitwa Samueli Daniel. Nijibu swali lako, umesema ni vitu gani ambavyo navizingatia katika kufanya maamuzi katika yako. Kufanya maamuzi. Tukizungumzia hususan katika swala la hisia mpaka maamuzi. Mimi miongoni mwa vitu ambavyo navizingatia katika kufanya maamuzi, kwanza lazima nijue huyu mtu ana imani gani, yani imani yake kati yangu mimi na yeye ziko sawa sawa. Kwa sababu unaposhindwa kufanya maamuzi ya kujua kwamba huyu imani yake haiko sawa na mimi, unaposhindwa kufanya maamuzi hayo itakupelekea changamoto kubwa. Kwa nini? Vijana wengi tumekumbwa na wingu la kupenda tu kwa sababu ya hisia. Ndiyo. Bila kumfahamu mtu imani yake, chimbuko lake, jinsi alivyo. Tunaingia tu automatically kwa sababu tu umemuona amekuvutia, akakupenda, ukampenda, au naye akakupenda, mkaanza mahusiano. Lakini mimi miongoni mwa vitu ambavyo navizingatia, kwanza lazima nijue imani ya huyu mtu ikoje. Lakini pia lazima nijue background, kwa maana ya historia ya familia yake kwamba ipoje. Unajua zamani wazazi wetu na wazazi wa wazazi wetu walikuwa wanafuatilia kuhusu huyu mtu labda kwenye familia yao ana changamoto, yani familia yao labda ina shida ya magonjwa fulani. Ndiyo. Au familia yao huwa ina labda watu hawawezi kusoma kwenye familia yao, hawajafanikiwa kusoma. Kuna yale mambo ya nini, mizizi ya kifamilia labda washawekewa namna hiyo. Kwa lazima nifuatilie, nijue imani ya huyu mtu kwamba imani yake ni hipi. Lakini nijue pia background ya familia yake jinsi ilivyo. Lakini pia nijue kwamba huyu mtu ambaye ninamuendea mimi anaweza kunivumilia, anaweza kunibeba na udhaifu wangu jinsi nilivyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo lazima nivijue kwa huyo mtu ambaye ninamuendea tu. Siwezi tu kwenda tu kwa sababu nimevutiwa na muonekano wake na jinsi alivyo nikapelekewa kufanya maamuzi ya kumweka kwenye maisha yangu, kwa sababu nisipofanya maamuzi sahihi naweza nikajuta baadaye kutokana na hisia ambavyo zimenipeleka. Ndio. Naam. Huyo ni Samuel Daniel. Yeye ndivyo ambavyo huwa anafanya na anaamini katika hicho ambacho amekizungumza. Huenda wewe mtazamaji na msikilizaji, wewe kuna namna yako fulani ambayo pia unaitumia, lakini tutaenda kufahamu ni namna ipi ni bora zaidi ambayo itakuwezesha kuhakikisha kwamba unafanya maamuzi yaliyo sahihi. Nirejee kwako mama. Kabla hatujazungumzia swala la vijana kuingia katika ndoa, kufanya maamuzi kutoka kwenye hisia, natamani kufahamu ni namna ipi bora ambayo inapaswa kufanyika kabla hajafikiria hata hilo swala la ndoa lenyewe. Kwanza kabisa ni mbaya sana kuendeshwa na hisia. Ndio. Hisia sio kitu cha kudumu. Ndio. Hisia ikikuendesha manake automatically unaweza ukayumba mahali fulani na usifurahie kile ambacho ulikihisi huenda chema sasa hivi. Sasa katika dhima nzima hiyo ambayo unasemea nini wazingatie? Kwanza kabisa natamani waangalie na kuzingatia sana swala la maadili. Na ajione, ajipime kwamba anatosha sasa kufanya maamuzi yeye kama yeye, kabla hajaamua kusema mimi nataka nimuoe mtu fulani. Yeye ajiangalie kwamba ni wakati sahihi, anatosha, anaweza kuwa baba, anaweza kuwa mwenye maamuzi. Ni vitu muhimu sana. Lakini kitu kingine ambacho pia ni cha muhimu sana, aangalie ni vitu gani ambavyo ana uhakika navyo atakapoendea swala zima hili la ndoa, basi hatakuwa na kujuta baadaye. Yes. Ni kweli kabisa. Kuna rafiki mmoja aliwahi kusema kwamba wewe unataka nini? Unataka ndoa au unataka harusi? Uchague wewe hapo, kwa sababu pia vijana sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa
Mtu akiona MC pale ameweka picha na videos ambazo zilikuwa kwenye ndoa ya mtu fulani, na yeye anatamani kuwa na harusi kama ile, bila kufikiria kwamba je, linatoshea katika mizania ya ndoa? Hivyo mtazamaji, hapo umepata jibu, na natumai ya kwamba kuna namna fulani hivi umeanza kuja katika mada yetu husika, ambayo naamini hata kama wewe ni mzazi, basi unapata mwanga wa namna bora ya kumpeleka mtoto wako katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Mama, tuelezee swala hili la ndoa. Ndoa ni nini hasa? Kwa sababu nayo imekuwa ni mtambuka tatizo. Watu wako kwenye ndoa lakini hawajui ndoa ni nini. Ni kweli. Na hasa kutokana na hali ilivyo ya sasa ya mabadiliko ya masuala ya kimtandao, inachukuliwa tu ni kama kitu rahisi tu, unaweza ukaingia na kesho ukatoka. Hapana, ndoa ni agano. Lakini kabla ya kusema ndoa agano, labda niseme kwanza inaanza katika patano. Patano hili tunazungumzia ni la watu wawili. Na watu wakishapatana na wakaona kabisa kwamba hatua ya ndoa kwao ni sahihi na ni wakati sahihi, basi wanaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo wakiingia kwenye ndoa, maanake wameingia kwenye agano la kudumu. Ndoa sio swala la hisia. Hisia inapita, lakini ndoa ni unajenga maisha. Ni swala la kudumu. Hata ukiangalia katika neno la Mungu pale Mwanzo mlango wa 2 mstari kuanzia 24, inazungumzia kabisa habari ya ndoa kwamba huyu atamwacha huyu, ataambatana na huyu. Maanake sasa mnawaacha wale mliokuwa nao, kama ni wazazi mnawaacha, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Mtu anaenda kwenye ndoa lakini anakumbuka tu nyumbani. Kwa hiyo kwa uziwa kidogo unaweza ukatoka kazini usimkute. Mimi juzi tu nilikutana na mtu ananiambia kwamba rafiki yangu ameshatoroka nyumbani. Ametoroka, na mwanaume akirudi kutoka kazini manake hatomkuta mwanamke wala mtoto, lakini ni wanandoa. Ndio. Samuel Daniel, bila shaka wewe bado haujaingia kwenye ndoa. Lakini kuna siku unatamani na kutarajia. Natamani kujua kama kijana, ni vitu gani ambavyo unahisi kwamba vikifikia katika hatua hii vitanishawishi hatimaye niingie katika ndoa kutoka kwa mwenzi ambaye Mungu atakuwa amenipatia? Vitu gani ambavyo mimi natakiwa kuviona au kuvitambua? Ndio. Kwanza kama nilivyosema, mimi binafsi kama Samuel, vitu ambavyo nitavifikia kuviona na kujua huyu mtu sasa ni sahihi. Kwanza lazima nione uwezo wake wa kuamua mambo. Unajua, tunapokuwa kwenye mahusiano au kwenye kipindi cha uchumba, ndo kipindi ambacho unajua tabia za mwenzio, unajua namna gani anaweza kuamua jambo. Unapompelekea shida yako au jambo fulani, unaona kiwango chake cha kuamua mambo. Unajua kabisa huyu ameshakomaa kiakili. Tukiingia pamoja tunaweza tukaenda sawa. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikanifanya nikaamua sasa kuingia kwenye hiyo situation na kwenda kwenye ndoa, lazima niwe na uhakika kabisa huyu mtu amesimama na anamcha Mungu kikweli kweli. Kwa sababu bila kuwa na uthibitisho na hilo, mimi ni Mkristo, kwa hiyo mimi misingi yangu kama mimi Samuel, lazima niwe na uhakika na huyu mtu anamcha Mungu kikweli kweli. Asiniigizie. Asiye akafikiria kwamba wakati wa uchuma ni wakati wa kufunika makucha, alafu atakapoingia kwenye ndoa akayafungue. Sasa mimi nataka kujua, uniambie ukweli kwamba bana, wewe unamcha Mungu kweli, unayaishi maagizo ya Mungu? Kama unafanya hivyo, yatajithibitisha tu, yataonekana katika kile kipindi cha uchumba. Kwa sababu dhambi huwa ina tabia ya kumumbua mtu. Huwa haina ushirika na nuru. Yaani nuru inapokuwepo lazima tu dhambi itaonekana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi natamani au namuomba Mungu anisaidie niweze kutambua au kujua kwamba huyu mtu anamcha Mungu kweli kweli, lakini pia kiwango cha ufahamu wake katika kufanya maamuzi kimekomaa. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Bila shaka. Ni mtazamo wa kijana huo mama ambaye ana ndoto. Anatamani kupata mtu kama wewe. Hakika tunakuombea pia Mungu afanikishe kile ambacho unatamani kukifikia kikawe. Na mama, vijana wengi sasa hivi katika hili ambalo ametoka kulizungumza hapa Samuel Daniel, wengine wanaamua kufanya maamuzi. Vijana sasa hivi wanaita wanajiamulia mambo. Wanajiamulia mambo pale ambapo anataka kumchunguza mwenzie kwamba ana uwezo wa kufanya hiki na hiki, kile ambacho natamani hiki na hiki. Wengine wanakuta, je, wewe uko hivyo? Lakini wengine wanaenda mbali zaidi, wanaamua kuishi pamoja. Wanaanza kuvunja vitu ambavyo
havimpendezi Mungu. Hivyo natamani kusikia kutoka kwako, kwa vijana ambao wanatutazama sasa hivi, huenda walikuwa wana nia njema, lakini kutokana na vile vitendo ambavyo wao wamevitumia kufikia hilo lengo, hawakutumia njia sahihi na inayopaswa. Karibu. Kiukweli haraka wanasema haina baraka. Ndio. Na haina baraka kabisa hata kutoka kwa wazazi. Ndiyo. Kwa sababu umekwisha kuharibu, manake kwanza Mungu hawezi kuwa pamoja na nyie. Uharibifu mbele unaweza ukaendelea sana. Ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu pale tunaamini ilikuwa ni tamaa. Na tamaa imepelekea tu mkae pamoja. Hamkupata muda vizuri wa kuweza kufahamiana, lakini kuna misingi ambayo mnatakiwa muijenge, muende nayo pamoja. Ndiyo. Na hivi vitu huwa vinaenda mpaka kwenye vizazi. Ndiyo. Kwa hiyo vijana, tena nitumie fursa ya kuambia kabisa kwamba pupa kwenye swala la maamuzi ya msingi kama haya, kujuta ni lazima. Ndiyo. Tunatamani kuona vijana wanakuwa katika hali ya utulivu. Usiamshe hayo mambo wakati bado. Na wakati utakapofika, wewe ambaye unamcha Mungu, hekima ya Mungu itakuwa juu yako. Na hekima ya Mungu siku zote inaleta maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu akili itakuwa ina utulivu. Kwa hiyo vijana tunatamani sana kuona wanakuja wanaishi maisha ambayo hata sisi wazazi tunayaishi. Ndiyo. Maisha ya muda mrefu, maisha ya baraka, maisha ya mafanikio. Hayo lazima wajitenge na dhambi. Ndiyo. Unapokuwepo na dhambi, manake kama nilivyotangulia kusema, Mungu hawezi kuwepo kwenye dhambi. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania pamoja na Rock FM popote pale ulipo, ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea kubarikiwa vyema na kipindi hiki kutoka hapa Hope Channel Tanzania, ambacho tunazidi kupata elimu hususan kutoka swala la hisia mpaka kufanya maamuzi, ambalo tunaamini limekuwa ni tatizo mtambuka hasa katika jamii yetu ambayo tunaishi. Ni vitu vingi sana ambavyo huenda tunaamua kwa kutumia hisia, ambavyo huenda vikatuletea shida katika maisha yetu. Hivyo kutokana na kipindi hiki, natumai kwamba unazidi kupata mwanga thabiti wa namna gani ya kuenenda katika maisha yako. Niko naye Mrs. Caleb Mwenda, ama unaweza kumuita Brandina Elias Mahawanga, ambaye ameendelea kutupatia elimu ya kutosha, lakini vile vile nimekuwa naye kijana hapa Samuel Daniel, na tuna wageni wengi zaidi ambao tunatamani uendelee kusikia kutoka kwao. Lakini kabla hamjaondoka hapa studio, mama natambua kwamba kuna Little Flower Foundation ambayo inaendelea kama ulivyozungumza kutoa elimu kwa watu mbalimbali. Tunatamani kufahamu kama pia mnatoa huduma ya kutoa elimu, kwa sababu muda ambao tuko nao hapa ni mchache kabisa, lakini huenda labda kupitia mialiko mbalimbali ambao unaweza ukaenda pale ukatoa elimu, kama ambavyo pia ulizungumza katika kipindi kilichopita kwamba mnatoa elimu bure. Watu wana uhitaji wa elimu kufahamu zaidi, na utatupatia na mawasiliano yako pia ili tuweze kujua zaidi, na kama kuna mtu atakuwa na swali lolote akufikie moja kwa moja. Amina. Kwanza kabisa sisi kama Little Flower Foundation, Ndiyo, tunatoa elimu kwa njia ya mtandao ambao tunapatikana YouTube channel yetu inaitwa Little Flower Foundation Media. Ndiyo. Pale kuna masomo mengi sana ambayo nilikwisha kuachilia, na sio tu ya vijana, ni ya watu wote pia. Ndiyo. Na mbali ya hapo tunapatikana Instagram page yetu inaitwa Little Flower Foundation, na tunapatikana pia kwenye Facebook na TikTok. Ndiyo. Little Flower Foundation. Ndiyo. Lakini zaidi ya hayo, mimi pia ni mtunzi wa vitabu na nimekwisha kutoa vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kinaitwa Raha ya Mzani Ukibalance, mzani katika ndoa. Hiyo ni part 1. Part 2 itakuja Raha ya Mzani Ukibalance, mzani kwenye maisha yetu, ambayo itawahusu wote, sio tu wanandoa. Na kuna kitabu kingine kinaitwa Panga kama kifaa, panga kama kupanga mipango. Kwa hivyo tunatoa elimu kwa namna hiyo. Na namba zetu za simu ni 0787 877 222. Mtandao wa Vodacom ni 0765 877 221. Kama nilivyotangulia kusema, tukialikwa tunaalikika. Na sio lazima iwe ni sehemu ambayo labda umefanya maandalizi makubwa sana, hapana. Sisi utakapoona tu huu mwaliko, hebu tualike Little Flower Foundation, tupigie simu, ikiwa ni washa ya vijana, ikiwa ni ya kanisa, ikiwa ni mabinti peke yao, ikiwa labda ni mkesha wa vijana,
timu ya vijana kutoka Little Flower Foundation ipo na uzuri, tuna cabinet nzuri sana ya washauri na walezi pia wa hii huduma ambao wanaangalia na kufuatilia yale ambayo tunakwenda kuyapeleka kwa vijana. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu, namshukuru Mungu yuko nasi, lakini pia tunayo timu ambayo ni wabobezi, tunakuwa tunayajenga pamoja kabla hatujawafikia vijana. Amina. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Shukrani sana. Samuel Daniel, kwa kumalizia, kwa mtazamaji ambaye anakutazama na kukusikia hivi sasa, ushauri wako kwa vijana hasa wale ambao wanatumia hisia zaidi? Mimi tu ni washauri kwamba waje katika peji zetu za Little Flower Foundation. Watajifunza mengi kuhusu hisia hadi maamuzi. Kimsingi hisia huwa haidumu, inachukua tu kwa muda mfupi. Kwa hiyo alafu maamuzi sasa, unapofanya maamuzi ni kwa ajili ya maisha yako yote. Kwa hiyo niwaalike tu waje kwenye peji zetu, watufuatilie, watajifunza mengi kama alivyosema mkurugenzi hapa Mrs. Karibu Mwenda kwamba sisi ni vijana ambao tumebahatika, tunamshukuru Mungu kupata elimu hii na tunamshukuru pia Mungu kwa ajili ya mkurugenzi wetu. Kwa tupo tayari kwa ajili ya kutoa elimu, kufundisha. Sio kwamba sisi tumekamilika sana, la hasha, lakini tupo darasani kwa ajili ya kujifunza wote. Kwa hiyo tunawakaribisha, karibuni sana, na popote pale tunawafikia. Mungu ni mwaminifu, tutajifunza zaidi na zaidi katika hayo. Amina, shukrani sana. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni matumaini yangu unazidi kubarikiwa vyema. Bado tuko nao vijana wengi zaidi ambao utawasikia. Mimi ninatamani kufahamu, mimi pia ni kijana ambaye nilipitia katika hicho kipindi cha hisia hadi maamuzi. Ninamshukuru Mungu aliniwezesha nikavuka salama. Na natamani kujua kutoka kwa vijana wenzangu pia, wao kwa sasa hivi pia wanadhibiti vipi hisia zao ili na wao waweze kutusaidia, kwa sababu ni kweli tumezungumza kuna swala la hisia hapo. Huenda kuna kijana mahali fulani anatutazama na kutusikia, huenda yeye shida yake kubwa ni kudhibiti hizo hisia katika ufanyaji wa maamuzi. Na mengine mengi pia tutasikia kutoka kwao. Shukrani kwa kuendelea kwa pamoja nasi, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania pamoja na Rock FM popote pale ulipo. Kama ambavyo tumekujuza kwamba tunaendelea kuzungumza hapa studio kuhusiana na kutoka hisia mpaka maamuzi. Tulikuwa naye hivi punde Mama Blandina Mahawangu ambaye alikuwa naye hapa Samuel Daniel ambao ametuacha tukizungumzia kuhusiana na swala hilo, na nilikujuza hivi punde pia nitakuwa na vijana wengine ambao tutaenda kufahamu mambo mengi mazuri kutoka kwao. Niko naye Beatrice Joram, lakini vile vile niko naye Isaya Chinyali ambao wataenda kutufahamisha mengi zaidi pia tuweze kusikia kutoka kwao. Karibuni sana hapa studio hii leo. Moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunazungumza ni kuhusiana na swala zima la kufanya maamuzi na kudhibiti hisia. Mimi natamani kufahamu kutoka kwenu, kwanza nianze na wewe Chinyali, kwamba wewe huwa unadhibiti vipi hisia zako hususan katika swala la ujana ambao tunajua kwamba huenda kuna hisia nyingi zaidi ya vitu mbalimbali katika maisha. Mimi binafsi namna ambavyo huwa inanifanya kudhibiti hisia zangu, jambo la kwanza huwa sifanyi maamuzi pale ambapo hisia zangu zinakuwa ziko juu. Kwa mfano kama labda nikiwa na hasira au na furaha sana, huwa sifanyi maamuzi yoyote. Huwa nasubiri katika wakati ambao nakuwa niko katika hali ya kawaida ndo nafanya maamuzi. Hii inanisaidia kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi, kwa sababu tumejikuta watu wengi zaidi wanafanya maamuzi yasiyo mazuri kwa sababu anafanya maamuzi akiwa katika hali fulani ya hisia, labda yawezekana amefurahi sana. Ukifanya maamuzi ambao ukiwa umefurahi sana, manake ni ngumu sana kufanya maamuzi sahihi. Lakini pia ukiwa katika hali labda ya huzuni sana au umekasirika, ni rahisi sana kufanya maamuzi ya hovyo. Unakuta mtu amekasirika tu anachukua hatua ambayo baadaye inakuja kumgharimu maisha yake. Kwa hiyo linapotokea tukio ambalo linakudai kufanya maamuzi na lile tukio tayari kufanya hali ya hisia yako kuwa ya juu, maana yake cha kufanya tulia, usifanye maamuzi kwenye huo wakati mpaka wakati ambao utakuwa katika hali ya kawaida ndio ufanye maamuzi sahihi. Kabisa. Hivyo kwa hiyo tusifanye maamuzi kwa pupa. Tusifanye maamuzi kwa pupa. Ndio. Kabla hujawa katika hali iliyotulia, yani kabla hujatulia usifanye maamuzi. Unaweza kufanya maamuzi ambayo yakakugharimu maisha yako. Bila shaka. Nije kwako pia Beatrice Joram, wewe ni namna gani ambavyo unadhibiti hisia zako? Mimi ninashukuru kwanza, ninamshukuru Mungu.
nimebahatika kumfahamu Mungu nikiwa bado mdogo endelea. Kwa hiyo muda mwingi nikipatwa na hali kama hiyo natulia, na ikiwezekana naenda kanisani naomba Mungu anisaidie, kwa sababu inakuwa nipo kwenye kipindi ambacho kwa kweli namhitaji Mungu anisaidie zaidi. Kwa hiyo nakuaga magotini naomba Mungu anisaidie nipate ile amani ya moyo, alafu naamua. Ndio. Bila shaka. Kwa wale ambao wanatutazama hivi sasa, licha ya kwamba mmeongea nyinyi namna ambavyo mnafanya, kwa tuanze na kaka hapo, ni kitu gani ambacho unamshauri yule ambaye anatutazama? Huenda yeye amekuwa na changamoto kubwa zaidi katika swala hilo, hususan katika kufanya maamuzi. Huenda ni kijana ambaye hamjui Mungu hivyo, lakini anatutazama na kutusikiliza sasa hivi. Sawa. Karibu. Mimi binafsi napenda kuzungumza kitu kimoja. Katika jamii tulionayo tuna imani tofauti, lakini tuna dini tofauti, lakini pia tuna imani tofauti na mila tofauti. Lakini pia kuna nyanja tofauti tofauti za watu kupokea maarifa, ikiwemo kijamii, kitamaduni na kidini. Sasa kwa mtu ambaye hana imani yoyote, yani kwa mtu ambaye hamjui Mungu na nini, kuna mazingira ambayo yapo kulingana na jamii husika. Wengine huwa wanapokea ushauri kutoka kwa watu waliowazidi umri, ikiwemo wazee na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapoona wewe hauko miongoni mwa watu ambao wamejenga imani katika Mungu, na imetokea hiyo issue labda imekugharimu maisha yako, labda uko katika hali sio nzuri, jambo la msingi, tafuta watu ambao wenye hekima, ambao uko karibu nao, waliokuzidi umri, waeleze lile jambo, watakuwa na namna sahihi ya kukushauri. Japo mara nyingi inashauriwa miongoni mwa watu ambao unapaswa kuwaomba ushauri ni watu ambao wana imani juu ya Mungu, wale watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wao wanafanya vitu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini pia kitu cha msingi sana cha kuwasihi watu, katika ulimwengu tulionao, bila Mungu huwezi kufanya chochote. Kama bila Mungu huwezi kufanya chochote, maana yake lazima pia, hata kama huna imani yoyote, tafuta namna yoyote na wewe uwe miongoni mwa watu ambao wanamwamini Mungu, ili Mungu awe anakusaidia kwenye kila kitu ambacho kinakuwa kiko sawa kabisa. Yawezekana kuna mazingira mengine yakawa tofauti, lakini Mungu anaweza kurejesha ile amani ya moyo na kukuonyesha watu sahihi ambao watakushauri vizuri. Kuna watu ambao walipita kwenye shida, wakaenda kwa watu fulani ili wawaombe ushauri. Mwisho wa siku, ile mtu badala ya kukushauri anaenda kukutangaza, unapoongeza tatizo juu ya tatizo kabisa. Kwa hiyo Mungu anaweza kukusaidia kupata watu sahihi wa kukushauri kabisa. Hivyo tusife na tai shingoni. Tusife na tai shingoni. Tusijifungie hadi tukafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Nije kwako Beatrice. Mimi siko mbali na kaka Isaya. Ndio. Mimi naamini kwa watu ambao wanatusikiliza, wanatuona, kuna yule mtu ambaye pia wewe mwenyewe binafsi yani una imani naye. Ndio. Unamwamini, unahisi ukimpelekea jambo langu atanisaidia. Fanya hivyo. Kwa sababu ukisema uamue mwenyewe, kuna namna, kuna saa mawazo yanafika hadi uelewi, unaweza kufanya kitu ambacho utakuja kujuta baadaye. Kwa hiyo tafuta mtu mkubwa ambaye wewe mwenyewe unaamini, unamwamini, una imani naye, anaweza kukusaidia. Mtafute. Shukrani sana Beatrice. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, wakati pia hapa tunamsubiri Agnes Boniface akisogea ili tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwake, kwa sababu muda wetu ni mfupi kweli kweli, muda wetu unakimbia kweli kweli. Tunaamini ya kwamba unazidi kubarikiwa, lakini unaendelea kujifunza yalo mengi zaidi kutoka kwao vijana hawa ambao wanatoka Little Flower Foundation, na wanakuelekeza ni namna gani sahihi na bora zaidi, hususan katika jambo la kufanya maamuzi, kutoka hisia mpaka kufanya maamuzi. Hivi sasa niko na Agnes Boniface ambaye yeye ni kijana kutoka Little Flower Foundation. Vile vile bado tuko naye Isaya Chinyali ambaye pia ni kijana. Na karibu sana dada Agnes. Asante sana. Bila shaka wewe upo kwenye ndoa pia? Ndiyo, nipo kwenye ndoa. Na ulipitia katika kipindi hiki cha kutoka hisia mpaka kufanya maamuzi. Ndiyo. Na ni kipindi ambacho vijana wengi sana wanasumbuka kwa namna moja ama nyingine. Wewe uliwezaje kumudu hilo? Kwa hapo nasema ni Mungu. Bila Mungu huwezi. Ndiyo. Kwa sababu katika upendo wa dhati lazima uwe na hofu ya Mungu. Ndiyo. Ili uwe na upendo wa dhati. Bila shaka. Pia na uaminifu, kuheshimiana, wanandoa ni lazima
uwe na hofu ya Mungu. Bila Mungu haiwezekani. Bila shaka. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Shukrani sana dada Agnes kwa ujumbe huo. Unajua ni ujumbe mkubwa sana, mahali fulani mtu anaenda kuguswa, huenda anapitia katika changamoto ya kufanya maamuzi. Nirudi kwako Isaya Chinyale kwa muda mfupi ambao umesalia. Unadhani ni nini kifanyike sasa ili angalau vijana wainuke zaidi na kuhakikisha kwamba wanafanya maamuzi yaliyo sahihi, hasa katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho ambacho tupo tunaona matukio ya siku za mwisho yanazidi kupamba moto? Kwanza familia inahusika kwa kiwango kikubwa sana. Sasa katika ishu ya malezi. Ndiyo. Lazima kila mzazi ahakikishe anawajibika vizuri katika kushughulika malezi ya watoto. Ile dhana ya mtu kwa sababu anaona watoto kama usumbufu. Ndiyo. Mtoto tu amefika miaka miwili anampeleka shule. Anashinda huko, akishafikia umri fulani anampeleka boarding. Maana yule mtoto hapati malezi ya wazazi. Hii pia inachangia kwa kiwango kikubwa sana kuharibu watoto na kuharibu vijana ambao wanakuja kuwa taifa ambalo lina hovyo. Lakini pia kitu kingine, taifa kama taifa linahusika kwa kiwango kikubwa. Katika engo ipi? Ukifuatilia maudhui mengi yanayofanyika mitandaoni sasa hivi sio mazuri. Mengi yanahamasisha mambo ya mapenzi, mambo ya hovyo. Kwa hata aina ya nyimbo zinazotolewa, nafikiri kama kungekuwa na juhudi ambazo kama serikali wale watu ambao wanafanya vitu ambavyo vina maudhui ambayo sio, wachukuliwe hatua stahiki, pengine baadhi ya vitu vingepungua katika namna fulani. Lakini pia hata katika nyumba za ibada, watumishi wa Mungu kulingana na madhehebu tofauti tofauti wahamasishe watu, wafundishe watu juu ya umuhimu wa watu kufanya maamuzi sahihi katika engo ya hisia. Nje na hapo unaweza ukajikuta baadaye tukawa na taifa ambalo likawa halina watu wenye uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa wanaongozwa na hisia. Kwa hiyo kile ambacho tutakitengeneza kuanzia sasa hivi au kwa watoto wetu ndio kitaleta matokeo chanya au hasi katika kizazi kijacho. Ndiyo. Shukrani sana. Mungu akubariki Boniface Chinyali. Asante sana dada Agnes Boniface kwa kushiriki kwako na kumrazi. Mungu akubariki Isaya Chinyali kwa kushiriki katika kipindi hiki. Na washukuru sana kwa muda wenu wa thamani kutenga muda huo. Tunaamini kuna mtu fulani mahali fulani amebarikiwa na ameguswa na inaenda kubadilisha maisha yake. Hivyo mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, shukrani kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, msikilizaji wa AWR Tanzania pamoja na Rock FM. Mpaka kufikia hapo katika mada siku hii ya leo hatuna la ziada. Tunapata mapumziko mafupi, baada ya hapo ni morning mix. Tafadhali endelea kusalia pamoja nasi.